zaidi ya 80% ya sehemu ya bahari binadamu hajaweza kuifikia bado, na wala havijui vilivyoko huko. Inaaminika huko ndiko walikojificha nguva, wale viumbe wa ajabu, nusu watu, nusu samaki. Historia inaamini kuhusu nguva, lakini sayansi inakataa kabisa. Sasa, kwa nini zaidi ya miaka 4000 bado visa vya nguva haviachi kusimuliwa? Labda bahari inajaribu kuficha siri nzito. Labda ni kweli nguva wana laana mbaya zaidi kwa wanadamu. Labda ni vyema tusiendelee kuwatafuta nguva. The Storybook, kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, saa 5 asubuhi.